haha ena mugutho cio na tiraki akibia ona tuma na mire haha athi aruta mugutho cio auma nongi ona muthuri cio ti mwega ni akuni ta makane yo mara ya guo goku guo na icio mekira ah ici mare kwa ngotho enure madini age sokia mugutho na uma mwiri na onareke ni ona urabakia onareke mire aduga mirie haha tondu niwe watu manyone mugutho cio. Ti immagini? È serious. Ti immagini che lei si dia quello da cui là? Dia quello da cui si vede, te puoi dire a cui è. Guarda, ma non è un bagua qua, godo, qua conku. O non è un bagua che muore. Ari haha. Non è un bagua, non è un bagua, non è Non è che si è arrivato a fare niente. Na wewe ukiamuona na thuti agithie kumbana maima. Na ndakwira ni undu anyona haha. Witigire no ngai unjukire kunjiga haha. Niona anyonera haria. Oka atengirite. Aingire nyumba na aruta mugutho uyu ne kirongi nauma. No ni tera mire uria mugutho niire na tabuta. Non è vero che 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 non è
Ona ni wanya mbura guonia. Tamaka akageria ginya kunura guku umuigane tutu. Tutu turu muno. Muthuri kihi. Naya ni wathuri arya matindaga makirumanirwo bareno. Mundu na ngigirirwo milioni ndungimuoya. Mundu rekira muguzo wa mwana na ni araigua. Ya shule ilichukuliwa na hapa nyuma. Na tukathiye ginya gwake na makare gacuga. Riu ni muthuri na basi gana. Ona gutuika ni warutaga iratu agithiye gwake. Ona gutuika mukani ake na ngato ndangikihurwo ni akumuriria. Tare yo ni nyenga na ganao gama munya mamithe. Ah, uyu ndiro ya. Hizi zukui. Ya gore yoge. Hii atanunua igine. Nida kubwa ya kugeza. Kugeza tegi na watu mu. Uyu kala na kubwa na tata mbia. Sati mbia. Kajua leo aji. Jamu. Ogo tu. Saitani yeo. Nekopia. Nekia toare. Toka tomu kore. Na kuambia unajua Mungu ni Mungu amenikuta hapa akiwa amevaa hii trousa na nikaona ni ya mwagi na ni mse ako na watoto wawili anavaa trousa ya mtoto na siku ile iliipiwa ulikutwa na Hawa na niliwaambia nini uliwaambia nini sasa nataka trousa mpya mpya na sitaki kuzaliwa unaona unaona vile anatoa nusa huku huku hivi na hakuna mtu hakusikia natafuta hii trousa hii unaona vile anatoanisha unaona huku akavaa trousa akiwa ulikufa na Hawa huku nilipata pesa ya shule imepotea ukasema si wewe ona Mungu kwa ile pesa huko telefoni mbona umeua huyo na ninamwagia shule mkitaka nimtakase baka kwa TikTok na tangira nitakupia na hii nitaisoma hata va na mimi nataka mtu ya walai hii nitaisoma atanunua yake tena hakuza ni wewe ukichukua nguo ni wewe unajua ni hapa mwenyewe nani alinipa alitoa hii mvuto na hapa nyuma si ni wewe si ni wewe kwani ni huyo bwana ndio siku mtoa sinua naiba nguo za mama mtoa tani hivi mtoto kama nguo kwa yake anataka niwe ana hiyo kwa naiba kwa nguo hii na mtoto na bwana yake alikuwa anavaa nikamuona akakuja akatoa akavaa jina na nilikufa barabara tu nikaenda nikaambia huyu bwana ya huyu alikuwa amevaa mvuto ya mwagi na hii na ulikuwa ukisikia nikitusiana juu ya hii mvuto nataka mpya na hii nikaisoma hata iva akanunue yake nataka mvuto mpya kama hii na hii ujue hata iva nitaichoma na wewe usuke sana huku vitu vinaibiwa sana na kuambia usuke sana unaona hakuna mwingine na nako usina hii hata vaa hata nipee mpya juniki mimi nikupeleka polisi mimi Unaikera
nakwambia nataka mvuto mpya na hii na isoma. Mimi najua vile nasema mimi. Natoka jela wende utigira Mungu zo najua vile nasema. Hapa ni kanayo. Nataka mvuto mpya na hii na isoma. Unasikia? Tueleane ama tuende polisi. Tuelewane ama niende polisi. Nakwambia hii naisukua. Nakwambia hii naisukua. Ukiniona kwa barabara, mimi sema kazi kinda. Na ndio kuna niona kwa kuoko. Eh, ona nini kamera ile ndio kama gore cha fara. Ona sukua kile kwa ida na mwana dada hata shule jukupembele sana. Mimi ndio ni mwalimu je mbona na mwalimu dada haija temu wa kitu. Ndio kutaka na ibete. Gari phone ni. Ndio kwa nimekupembeleza. Sio kwa mwalimu mimi. Eni. Hiyo ni mwanzo kuru kule je mwana hapo. Kwa timu ni kile kwa timu. Kwa ndio na adimisha kwa mwana. Ni kuita. Ni kwa nani wao? Ni dani tena na fati. Dele hagiri komina ni kwa dele dele hiyo. Na dia nayo wa mafati. Ni je mtikira Mungu kwa mwana wako. Nijua napeleka wapi? Nataka ingine na mimi ninasoma. Na ninakwambia, ninakwambia mbele ya hapa. Ninakujue. Kesho ni Tuesday. Kesho ni kwa kesho ni kwa mamako Tuesday. Nataka na Tuesday na Friday. Tuesday na ndio leo kumwambia kwa nini ya. Nataka Mungu zao bila wenda. Na niaga hivi na kuoruzi. Unajua kesho atahenga na hiki dosa. Na mimi nitaisoma. Abu sika na mikono yako. Na utanipea hizo. Na nitaisomea hapa. Utachukua ya mwingine leo. Nataka mpya. Kesho ataenda na mvuto mpya. Imagine bwana yake alikuwa anaiva nikamuona saa hii. Mtu asoke anipanunia mdomo mimi. Ah, nasema nini? Ndio nimekupea hiyo mvuto nikaisomea hapa. Na ninataka mpya. Kwa hivyo huo tuzivo lipo. Mkanipe pesa ile nataka. Hata mwalimu atakuwa mshuhuda nilipigia simu asifukuse mwagi. Jukule gari zoni huku ingine. Kwa hivyo tiye daga ileo. Nikamupia nikamuabia mwagi atakuja na nilivomuhi ingine. Juu kilosa yake iliibiwa. Na ulikiwa ulibebeleza na nyokani ukakataa. Sasa ona Mungu ni nani? Mungu ni nani? Alinikanisa pale kwa barabara. Bwana yako akakuja na suti. Na suti na tai na kenyaga na tanitani. Na kata mfuto kesho ataenda nayo. Na siogei na nitaisomea. Na hata hiyo nitaisoma. Na mwabia nataka mfuto mpya. Kesho ataenda na hiyo mfuto ni Tuesday. Na hiyo nimekupea. Hata faa utaisomea hapa. Hiyo hizi. Hautajaribu mwingine wewe. Kutigira Mungu zo kalewe wagurite. Odio gore yo. Amori. Leo kwa ona promesi. Na leo iba teke bilio mure. Awe tera na niwa. Da kona no ra ya no. Mune tu. Ode ni mikora tondu. Ate na noi gore ako. Ara ke mwe niwa murume. Ona murume ate ni ali wate. Wasa kuva hiyo tulosa. Ate vare ke ro mure. Ate kirika na ba. Emie. Ni mwega. Miero. Ah, ni mukienda. Ya ndiwa na ikumine mu. Wale na gira. Wagisoma ahurire na faginya cia cia na cia kiriwe ikumia. Ni dana nyo mevutwe ginayo ya durire. Ami na kwasi kukura kito kuingira uthinasara na tutinona mationire mundu ure wa haroka stairs. Ogo na mundu wa brot. Eh, ni akiri yo mara. Kama tigari to. Hm? Mako na kati nyo kuzira. Ni wana mutumi ucio arauga demo na mugutho. Diramune. Eh, mvuta ni ogosina na ake akurehe mwe. De ate demone. Osio ne ati arauga. Ni dane ni ti mama fati ni de yone modo. No yo na damu bi dago ke volizi kore ilio si a bure asirete. Ni na dare ki yone kwa ga modoni. Ju wote ni liwa kale. Ginya si ku damu huri ile zi mu dikimera dikone modo ki. Dare ki yo viri. Oguo. Dango mugudo. Osio dike mu tigera kalonge mwaki. Osio ne ni dango ile. Mwami aliko. Dage ziwira. Akihora gathimu. Ni mathigare makurehera mu. Na kiharia. Ni wona yotara mugurire. Dugende yo muzeri.
na niyo jiro ya mutumba tuetereire utumwo madikule thoko ya mahiga ageterere utumwo airete lakini hiyo na ishona azia gure akoro ni era lijati lakini no kona kiyoete nyingi ku a aiete muno ikuire cio daga ku cio tuwo kiria wagizomo anu ri turatuwo uria eta guo asinta uyo wa mukawa areza kame guduekere ke vaka no ikumenyaga watu agwe onezipo akimenyire muthenya wa mathako wa kinya tukiaga mugudo no ni zone te guo si ari sioyo na uyo ngimwira athie nyoka vino idagezia gakwene etiri uyo agezia akimwira akimera akambira na ni mutwa kuvaibete ukwanda umere matiga cyo kwani kwa mbona ha kademuhurira na haha kozo amake no na haha nduga demu tugutora tangui tigo guora uga amike guo kuria muisi eda akanika hadarani hari alononia lakini sina huku nyuma muguzo si ura durinte ndani kana ndi ro jiba no iza ura no ize tulai gire ginya giuga o duga kata eba na kani kara gara ndi dakala ya de mada kata ibibe tadule dame nyangani kwa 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 kireka kujoke. Bwana wamuletia. Ono yudaka. Unaona hata huyu. Huyu. Hata huyu nilimuuliza. Lakini Mungu alikuwa akituonyesha kale tu. Kale. Aya sijeri huko ona kuzama nu agezame. Nu atigire ido. Todo dio haha nini ndisabiria. Hali hati yumiragete. Na hukiri mtu utaiguide jirumane na mugu zosi haha abene mamaka no osi onake ulauga aneo mugu zo diramu ne na nizamu la usi nispamibia mdomo alari rizia u kamuna niyo na dana nyito na gani tagiriko mitiga mugu zo ama nana na mafati di aneo ogu nyete ilio mafati maku ya amuna Eh msuri. Ugata komie kile. Ndo ya haya nani ile. Eh. Yeah. Ona dijekira na nogo usina. Dagezi yuzi muzuri demu na kana guo kadura. Agore togi. Lakini analipa na hiyo na ishoma. Shaitani. Eno madini nona mungu kore kire na kawa kutu. Mutolumene na siyana isi. Nyo wekire ite. Omoze kumadi kusia kufote Migo kue Gepukia nungu kia na kinya Yove kitende raka Uyo yora ono Gepu kabari Yore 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 Abia tuku suru na nebo gigi ki Eno enio na deraga izegi Saimo nea Nua na Saimo ona kira gadu ni mutikone mami akihura ni dihutekaga ona uyu ni ndwari mami haro ya saimu itaibura na nginya ni je kai de akura kagia huru ubwo geti na ni dali kia kumenya uci wothe niyo magia gakuo guku kwako ogono ni atoro kwato No va che lo mando le guidato tio de o uria ma ahorite si che dico iconia no no ria wa raga ga koni ugo kai de aturato tomo no kori e che si che na na che che mo ya na yo ko mai de ki ai koni ya re ago ite no hari me bu de ko bo ya mo ya dize ba ya durire no na we yo aya mati ya le mo no na ya uko mati ninete meri etatu Nimanine tetarwa akanyabu. Wamemaliza tatu kweli. Matigo kimenya maaya mono. Na nguku ni kuigatwa malaika tirwo ni kuia. Sika. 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 Na wana muze akoriru aiyete wa kirimu.
Adesi ya ni muhore aiya muhoreri. Alafu aku daga daithe kukora motori ya ri. Daga daithe tete ni damenya. Nona anyo na haha. Ni na tiamo daga kuya. Ru damenya sasa ni kuipa sasa. Nona ke mira. Dera. Wana eh by the way. Ega wa kusaga kuna ile hedhi wa muthaithe. Daga daithe ni kila kitu na mama ushinda. Nona menya kuria. Kure uko. Chugo ili yero. Auga ni arare. Dogethi na nguo tofauti. Na ciana iria ingi. Wes. Na noi kwa vi waru kuone muru. Wes. Kakanda kuna ndiye hedi wa muthaitha. Madaga, ndiro igu. Aregire. Ndiro igu ndikikera kakauga e. Na mira ndiri kubendera za kakauga e. Dakirega kuna ndiye. Kakanda kuna ndiye hedi wa. Ona karo igu anake. Karo aku, karo gina sokire ku muthenya gakirega kiuga ti sio mimi. Ni kamuisika nugo. Kamuisika ora. Muisika nanya ino kuko neko. Ni kamjaja. Ni avie. Ndiro na ujaja. Yani unataka kuja kwa tineko hia. Nimeonea yete. Kadu na mabuta. Haki sio mimi, mimi si wewe. Ya ndio gaga. Ukuararia no no ungike muhe mwana. Sasa. Oi ni tarifa. Mona Karo, anoranirie na Kenyatha githaka muno. Karo agitokia haha ona tige yake. Mwene ukagwetha bithe atire niki oirwo na nogo kokirio nyumbe. Tondu no ro ri muguthu uhiyetu. Nataka mufuto mupya. No menye ndigurikaga. Inu twathire gote gote kwirwo ndwendagio mutheri. Tukimathaitha matutumire twetereire nginyo tumuono we. Kona po Garrisoni. We ni guthaka. Inu urahurira mwarimu thimu umwirage mamuguthu ni waiwo. Ni ngugura. Akinjira ni sawa lakini buraiji. Yoru tere ya ito. Lakini furaite. Akuje na vuru. Nwe tuwa zile kore ya zazi. Zine gaza abie na guo furaite. We na wiki gere. Na nwa gekela gade tolo. Nwa haria ehe gezile. Nwa haria ehe gezile. Nekuga morome. Dakora wana tulosa. Akora woneno. Alafu nuhu neno nere admission ni naba. Kugu dagia hii, mkuzo nenguwa tuteke rizeti. Kwa hivyo kwa mwuzenyo siya wa oe kete ate? Ya mwuzenyo siya kodiru nea ya nea ne mkuzo. Akirega. Na nuhu igwa nea tekera. Niri kubebeleza unipeji uniwewe ulisikua. Rebo koto rira. Ona kata tori ya reu. Nadu ni mai ya gokoa koto. Kwa jamito ogi. Metogi karo araigaga ithiete iri agathekio muferethi ni aya urona ha magitheka iri ene gathige hui mieru na mwene je no amwira bai bebe tiwe mwene je tiwe yo bana kana je tiwe bana mwene ke je je tiwe gota hui mwene gadina asa oyo ri oyo nikiria a akaga nona ginya wa weru ni ndamwirite ona giki gigicimbaga na guku nyoka keto giki githeci giki Leo nuno na waweruka leo ngegumwira waweru toni wetu atigirwo ni ngoto muri akaji hatharani yugo ri mundu ri atari kwajokete ai ii yona nyumba no utige muri kainie dea kwira wa umechesa na mujinga wewe osia nyanete yotuku muzuri umeletie rwara rwa kugururwa gicogo Ngati agori yoku. Ngagori ogiona niwe uyaga andu guku saitani iyo. Agori ogi akundithio. Yakware zimenyaga na kiria riu. Ah, ona na haha thutha. Au dakanika na muani. Demo hola bare kahana bare. Ya gidi gidanio. Nagitisa gura ga muka wa mundu. Ala gajo ketta ke muani ya mama. Sawa. amenikuta hapa akiwa amevaa hii trousers na nikaona ni ya mwagi
Na ni mzee akona watoto wawili, anavaa trosa ya mtoto. Na siku ile ilipiwa ulikutwa na Hawa. Na niliwaambia nimeleta kumpembeleza huwa nitatio trosa la dada. Uliwaambia nini? Sasa nataka trosa mpya. Mpya, na sitaki kuibua. Ilikuwa mpya. Unaona? Unaona vile anatoa nusa huku. Huku hivi. Na hakuna mtu hakusikia natafuta hii trosa. Hii. Unaona vile anatoanisha? Unaona huku? Akavaa trosa akiwa ulikufa na Hawa huku. Nilimwambia trosa ya shule imepotea. Ukasema si wewe. Ona Mungu gani anaelezaka. Huko telefoni mbona umewoyo? Na ninamwagia shule. Mkitaka nimtakase baka kwa TikTok. Natakia nitakutia. Na hii nitaisoma hata fa na ninataka mpya walai. Hii nitaisoma atanunua yake. Ena hakuza. Imeni ni yeye sio tamu. Ni wewe ushikwa na nguo. Ni wewe. Unajua ni nani alikuwa alitoa hii mvuto na hapa nyuma? Si ni wewe. Si ni wewe. Kwani ni huyo bwana? Ndio siku mtoa. Si ni anaiba nguo za mama. Nikamtoa tani. Nikamuona akakuja akatoa akafanya nyingine na nilikufa barabara tu. Nikaenda nikaambia huyu bwana ya huyu alikuwa amevaa mvuto ya mwagi. Na hivi na ulikuwa ukifikia nikitusiana juu ya hii mvuto. Nataka mpya na hii nikaisoma hata ifa akanunue yake. Nataka mvuto huu kama hii. Na hii ujue hata ifa nitaichoma. Na wewe usuke sana. Huku vitu vinaibiwa sana na kuapia usuke sana. Unaona? Hakuna kuelekea na nopo usina. Hii hata vaa. Hata nipee mvia juniki. Mimi nikikupeleka polisi, mimi nikuelekea. Unaelekea. Na nopo usina. Anza ndio usina. Hapo ndio kwa mtu mwero. Dana nipo na mabati. Gari kama mabati. Ni kai hagiri ko ni voli cinema demonite gede tonen giga ni sia ki